Lucy Wanjeri na Teresia Muia, mfike hapa nilipo kwa Mabigelegele. Tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu. Baba, kwa ajili ya mafuriko ambao yamekumba inji yetu. Si wamekuambia ni Muvea, hiyo ni kusema asante. Asante sana Elizabeth Mbulwa. Na wakati huo huo naita Rodan Thiani, Ann Mwikali, Lukwa Ann, Munini Mulei na Jeremiah Chalo wasogee hapa pia. Utaita hapo. As we continue to monitor the situation closely, we urge residents in flood-prone areas to remain vigilant and follow all safety instructions issued by the authorities. Machakos County government remains fully committed to providing support and assistance to the affected, to those affected. Hapa sisi tumepoteza watu 12. Ukiangalia zile kaunti zingine wamepoteza watu wengi sana. Lakini because I believe in God and I pray so much, I always ask God to protect my people. And I know God will continue protecting them, and through your prayers. Ile tunaomba, tuombe pamoja Mama Recho, tuambie Mungu atupatie mvua ya amani. Mvua ya amani, sio mvua ya kuharibu. Na kile chote tunaomba Mwenyezi Mungu kutoka kwa roho zetu, Mwenyezi Mungu atatupatia. Tunajua wewe ni mama, na watu wakilia lazima ulie na wao. Tumewashukuru kwa ile chakula umelete hapa ndio watu wetu waweze kusaidika. Sisi na timu ya National Government led by me and the County Commissioner tumefanya kazi vizuri hapa. Tumetembea pamoja kama timu na tumehakikisha watu wetu wamesaidika. Kwa hivyo tushikane pamoja, tuombeane. Ukiona mwenzako ako na shida, msaidie. Mungu anapenda hivyo. Lakini wewe kama unaona mwenyewe mwenzako ameumia, uko na chakula na utaki kumsaidia, kweli Mwenyezi Mungu atafurahia? Tukae pamoja, tupendane. Na mimi nataka kuambia Mama Recho, ukirudi mwambie Mheshimiwa Rais, nimeshukuru sana. Machakos County has been very badly affected by the ongoing floods. The most notorious affected areas include Mavoko, Yata, Machakos, Matungulu, Masinga, Mwala, Kalama, and parts of Kadiani. As a result,
My government has so far set up two rescue centers at Athiriva Kinanie, Athiriva Primary here, and Kinanie to temporarily host the affected households. Your Excellency, Madam First Lady, the ongoing flooding phenomena has already claimed 12 lives and displaced 2,300 families. Cumulatively, the total number of people affected is estimated to 15,000. The flood has also led to physical and psychological injury, loss of harvest, livestock, homes, and damage to key facilities, including schools, hospitals, roads, just to mention a few. At the moment, we are still quantifying the infrastructure damage caused by the floods. In the wake of the massive flooding, collaborative efforts between the county government and the national government have mobilized rescue and evacuation personnel, equipment, foodstuffs, and cooking oils, cooking supplement for infants, potable water, non-food items, medical supplies, and shelter to the affected families and individuals.